unakwenda kwenye miangaiko yako. Vipi kwa? Nilikuwa nataka kujua kama ndio unakwenda kwenye miangaiko yako manake uniambie utachelewa kurudi au utawahi. Kuna mambo nilikuwa nataka nikuagize. Kwa hiyo unanipangia mimi kurudi? Mama. Unanipangia kurudi na kuuliza. Sikupangii kurudi. Wakati mwingine na wewe uwaga unasikiliza na watu wakubwa basi. Shida yako nini kubwa? Naongea shida yako eleweke. Sasa unarudi sasa hivi. Unanipangia mimi muda wa kurudi. Mimi nilikuwa nataka kama unaenda huko kwenye miangaiko yako utawahi kurudi ni kuagize kwa yule nani yule. Nani? Yule nani mwanamuziki yule anapigaga manyimbo. Kuna linyimbo alitoa juzi hapa anafanya hivi. Anafanya hivi. Sijui nini. Linyimbo linacheka watu wanafanya hivi. Nani? Wanamuita nani huyu aliimbaga linyimbo? Ana linyimbo hivi linaitwa number 1. Nani huyo? Nani? Anaitwa Dana. Diamond. Anaitwa Diamond huyo Diamond huyo. Mimi nilikuwa nataka ukikutana naye yule mpe namba yangu. Diamond nimpe namba yako. Mpe namba yangu mimi. Kwa nini unafahamiana na Diamond? Diamond mimi kusema kweli hatufahamiani. Ila mimi namfahamu yeye. Umeelewa? Lakini pia na uhakika kabisa mimi nikimwambia yeye CV zangu atanifahamu mimi tu kutokana na mambo ninayofanya huko na nilikotoka. Sasa sikia. Nishampa namba yako bwana Diamond. Yeye anakujua kwa jina gani? Anakujua kwa jina ambalo tunatumia hapa nyumbani. Yaani mwambie wewe nani? Diamond ukikutana naye mwambie hii namba ya Bob K. Nani? Mwambie ukimtajia jina langu la nyumbani sasa atakuwa alijui, kwa hiyo mtajie mimi Bob K. Bob K. Nani? Nimekuambia Bob K, mbona unakuwa na mambo ya kijinga wewe unalala tu hapa? Mimi nakuwa naongea na wewe afu wewe unakuwa unalala. Nimekuambia mwambie Bob K. Sasa, hebu tuliza pumbafu, sio unanikomea komea uzoongo sasa. Usoniko mimi sasa. Unataka kusemaje? Nakupa michongo afu unaanza kubadilisha nani? Sikia sasa. Una issue na yeye gani? Yaani mchongo wako una mchongo na yeye gani Diamond? Mchongo naye Diamond. Mimi si kule nyumbani kule kwa babu kule mimi si nikwaga naandaa manani haya naandaa matamasha makubwa haya matamasha yanakusanyisha majitu mengi yanakuwa yamejaa kwenye mauwanja na ni mafiesta haya naandaa mimi haya Kilimanjaro Music Award yote. Hebu acha. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe promoter ndo nini? Promoter ndo nini? Usu mesema anandaga siyo mkutano ma show. Kasi ndo promoter anandaga ma show. Mini promoter. Mimi kwa promoter, mimi ni promoter. Nime promote ma vitu mengi tu. Basi tu zalao. Nime promote kwa mfano ya Makilimo Kwanza haya. Nime promote mimi. Nime promote haya kwenye mamigodi huko. Ma vitu mengi tu nime promote. Kuna haya mengine haya madawa haya kuulia. Ulia madudu ya kwenye mazao ya nawekawe kwenye mbolea. Nime tulia. Wewe Diamond unajua fanya show bila gani? Diamond. Ah. Wani Diamond huwa anafanya show kwa bei gani? Diamond anafanya show moja milioni 10. Milioni 10. Ah. Anafanya show kwa milioni 10. Show ngapi kwa milioni 10? Show moja milioni 10. Yaani akiimba mara moja milioni 10. Yaani moja milioni 10, show mbili milioni 20, show tatu milioni 30, show nne milioni 40. Kwa nini unashow ngapi? Basi wewe naenda tu kwenye miangaiko yako tutaongea baadaye. Mambo yatawasiana. Wewe unasema una shida na Diamond? Diamond wa nini mimi bana? Wewe ukikutana na Diamond mwambie spend mazoea, mimi sitaki shopo. Dana usimpe namba yangu, yani mambo ya kusumbuana kupigana virungu mimi spend mimi. Ndio nakwambia sasa.